vile tulivyoingia katika jina la Yesu Kristo. Tumepata kitu tukiwa tumepokea kitu katika jina la Yesu. Kwa hivyo nashukuru Bwana. Tunaenda moja kwa moja neno la Bwana pale tuliachia siku ya Jumapili. Tulikuwa tunajifundisha kuhusu nguvu za maneno yetu katika jina la Yesu. Nguvu za maneno yetu, nguvu za maneno yetu. Tunaenda pale tuliachia Jumapili na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Tulikuwa tunasoma Methali 18 mstari wa 20 na 21. Nitasoma. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake katika jina la Yesu. Jumapili tulikuwa tunaangalia uwezo wa maneno ambayo mwanadamu anayoyanena na uwezo wa maneno ya na nguvu za maneno yetu. Lakini leo nataka tuende hatua zaidi. Bado ni uwezo wa ulimi, uwezo wa nguvu za ulimi, lakini leo katuingie hatua zaidi. Yesu alisema, tuliona Jumapili, kila neno la kipumbavu atakalo linena mwanadamu atatoa hesabu ya hilo neno. Tukaona kwa sababu Yesu alisema tutatoa hesabu ya maneno ya kipumbavu tunayoyanena, ni kwa sababu maneno ya mwanadamu si maneno tu, bali maneno ya mwanadamu ni idhini. Haleluya, ni idhini. Maneno ya mwanadamu ni kifunguo kinachopatia ulimwengu wa roho ruhusa ama idhini ya kufanya kazi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo maneno ya mwanadamu ndio yanayofungulia ulimwengu wa roho mlango. Maneno ya mwanadamu ndio yanayopatia ulimwengu wa roho idhini ya kufanya kazi katika ulimwengu huu. Na tukaona ya kwamba kwa maneno yetu tunapatia ulimwengu wa giza ruhusa ama ulimwengu wa nuru ruhusa ya kufanya kazi katika ulimwengu huu ama katika maisha yetu. Ndio Yesu alisema kila neno atakalo linena mwanadamu la kipumbavu atatoa hesabu yake. Lakini ndio sababu linasema Mungu anajua mahitaji yetu kabla hatujaomba. Lakini Mungu anasema tuombe. Kwa nini anasema tuombe na sitende kama mtu hajaomba? Ni kwa sababu lazima tupatie ulimwengu wa roho idhini ya kufanya kazi katika ulimwengu huu, na mojawapo kuu ya idhini ni maneno yetu katika jina la Yesu Kristo. Na tukaona ya kwamba ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Na tukaona katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3, vitu vyote ambavyo tunavyoviona chanzo chake ni ulimwengu usioonekana. Na tukaona isipokuwa mwanadamu peke yake, isipokuwa nani? Mwanadamu peke yake, vitu vyote vya ulimwengu huu vilikuja kwa maneno, viliitwa vikawa, viliitwa na Mungu vikawa. Vyote vilikuja kwa neno, viliitwa vikaja. Na si hivyo tu, hata hali za mwanadamu ziliitwa zikawa kwa neno. Ulimi ulitumika, na hata wa leo tukaona ulimi bado unatumika kuita visivyoonekana vinaonekana. Hali za kimaisha, Bwana asifiwe, hivyo vyote. Na tukaona wale ambao huenda kwa madhabahu ya giza, huenda kule na kunena kile wanataka. Hakuna kutendewa pasipo kunena kile ambacho wanataka. Kwa hivyo tukaona maneno ni ufunguo wa ulimwengu wa roho unaofungulia hapa, na ulimwengu wa roho ndio una nguvu, ndio una uwezo, ndio una control ulimwengu wa kawaida. Hivyo kwa maneno yetu, kwa maneno ya mwanadamu, ulimwengu huu unakuwa controlled. Hali za kimaisha zinakuwa controlled
kwa maneno yale ambayo mwanadamu ayanenayo. Na tukasema ya kwamba tuweni waangalifu sana kwa maneno ambayo tunayoyanena, maana maneno tunayoyanena, maneno yanayonenwa kwetu yanafungulia ulimwengu wa roho malango, yanafungulia maroho malango, na vyote tunavyoviona chanzo chake basi ni ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona hata wewe, chanzo chako ni ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa leo nataka tuingie hatua nyingine ya juu ya maneno. Na sasa haya si maneno ya kipumbavu ambayo Yesu alisema kuna maneno ya kipumbavu, foolish ones. Si maneno ya kipumbavu, si ignorant ones, si idle ones, si ignorant ones, si foolish ones. Si maneno tu ya kipumbavu. Lakini nataka tuangalie maneno ambayo yamekusudiwa. Maneno ambayo si yale maneno unayozungumza kwa sababu ya hali za kimaisha. Umesukumwa tu na hali za kimaisha, umesukumwa na hasira, umesukumwa na furaha. Si maneno out of emotions and feelings. Hallelujah. Umenisikia? Nataka leo tuangalie maneno ambayo it is not out of emotions and feelings. Maana wakati mwingine tunanena maneno kutokana na emotions and feelings. Haya ni maneno ya kipumbavu, ni ignorant word. Bwana asifiwe. Tunayanena tu kwa sababu ya hasira, tunayanena tu tumefurahi, tunayanena tu kwa sababu ya hali za kimaisha. Maneno yanatoka, ndio Yesu anasema maneno ya kipumbavu, maana hata hayo utatoa hesabu. Lakini kuna maneno ambayo yamekusudiwa. Haleluya. Maneno ambayo yamekusudiwa, si ya kipumbavu, si out of feelings or emotions. Ni maneno mtu amekaa akafikiria. Haleluya. Either kutokana na uovu uliomjaa, ama kutokana na wivu, ama kutokana na uzuri uliomjaa, akakaa na kanena neno lililokusudiwa. Bwana asifiwe. Na nitaenda pia hatua nyingine, maneno ambayo hayanenwi na watu wa kawaida. Si watu wa kawaida. Bwana asifiwe. Si watu wa kawaida. Maneno ambayo yanayonenwa na watu ambao ni makuhani. Nipungie mkono. Watu ambao ni makuhani. Na tuliona ya kwamba pale nyuma makuhani, tulifundisha hili neno. Makuhani ni wale ambao wamepewa idhini, wana idhini, wana mamlaka ya kutransact na ulimwengu wa roho. Kuna makuhani wa kishetani na kuna makuhani wa kiungu. Kwa hivyo jioni ya leo tutaangalia maneno purposed word, yaliyokusudiwa, si yale ya kustukia kutokana na hasira, kutokana na furaha, ama kutokana na emotions. Ingawaje yana madhara, lakini hayana madhara ama hayana uzuri kushinda maneno ambayo yamekusudiwa. Na yamekusudiwa yakanenwa na makuhani. Haleluya. Yakanenwa na makuhani wa kiungu ama wa kishetani. Na tuliona makuhani ni wale ambao walio na authority ya kutransact in the spiritual realm, katika ulimwengu wa roho. Hao ni makuhani. Kuna makuhani wa kishetani na makuhani wa kiungu. Na kabla sijaendelea, Bwana asifiwe, tuliona sisi Mungu waliomwamini Yesu Kristo Bwana, Mungu amewafanya makuhani. Yeyote aliyeamini amefanyika kuhani wa Mungu. Na tuliona ya kwamba hawa makuhani lazima kuwe na sadaka ya umwagikaji wa damu. Ndio mwanadamu awe kuhani, ili aweze kutransact na ulimwengu wa roho, lazima kuwe na umwagikaji wa damu. Lazima kuwe na umwagikaji wa damu ya binadamu, si ya kuku wala ya mbuzi. Haleluya. Na tukaona Mungu ili tuwe makuhani,
kulimwagika damu ya mwanadamu Yesu Kristo Bwana isiyokuwa na hatia, tukafanyika kuwa makuhani. Kwa hivyo hata wale makuhani wa giza ambao ya kweli wana uwezo wa kutransact na ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho na wasikiza, lazima kuwe na sadaka na kafara ambazo zimetolewa. Kwa hivyo nataka tuangalie uwezo na nguvu ya maneno haya ya makuhani, na kama makuhani wa Mungu katika jina la Yesu tunaweza tukafanya nini katika jina la Yesu Kristo, ili tuangalie maneno yetu. Nimesema maneno yaliyokusudiwa ili hata sisi tukusundie maneno ambayo tutayanena. Tusinene kipumbavu, tusinene kijinga, tusinene kutokana na emotions, tusinene kutokana na feelings, lakini tukusundie maneno yaliyokusundiwa. Haleluya, yana nguvu kiasi gani? Maneno yaliyokusundiwa. Kwa hivyo maneno ya watu ambao ambao umefanya sadaka na wakafanyika makuhani na wana uwezo wa kuasesi ulimwengu wa roho. Si kila mwanadamu anaweza nena na ulimwengu wa roho. Umesikia? Si kila mwanadamu anaweza nena na ulimwengu wa roho. Si kila mwanadamu anaweza nena na mashetani, wala si kila mwanadamu pia anaweza nena na Mungu. Bwana asifiwe. Ni wale ambao wamepewa idhini kwa sababu ya sadaka ambazo zimetolewa. Si tuna idhini ya kunena na Bwana, tuna idhini ya kuamrisha mashetani kwa sababu ya sadaka ya damu ya Yesu na Yesu pale msalabani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ulimwengu zote mbili tuna access, zinatusikia katika jina la Yesu. Na ulimwengu wa giza unatii, na Mungu anasikia majibu yetu, na Mungu anasikia Mungu anasikia maombi yetu na anajibu maombi yetu. Haleluya. Kwa hivyo kuna maneno ambayo yamekusundiwa. Yamefanya nini? Yamekusundiwa. Ni mtu amekaa mahali, haleluya, aidha kwa sababu ya uovu wake ama kwa sababu ya uzuri. Mtu amechawa na uzuri, amechawa na uzuri ndani mwake, amechawa na wema ndani mwake, amechawa na roho wa Mungu ndani mwake. Na mwingine amechawa na uovu, amechawa na wivu, amechawa na chuki, amechawa na shetani. Bwana asifiwe. Na wakaamua wote kunena, na bahati mbaya ama nzuri wawe ni makuhani. Na kama si makuhani, kuna wengine ambao wataenda kwa makuhani. Kwa mfano, haleluya, watu wengi huenda kwa uganga. Watu wengi huenda kwa uganga. Hawa watu huenda kwa uganga, wanaenda pale maana muganga ni kuhani wa shetani. Usindanganywe, muganga si wa kusaidia mwanadamu. Narudia tena, muganga si wa kusaidia mwanadamu. Wale wanaabudu ibada za shetani, mafrimason, mailuminati, wote hao si rafiki wa wanadamu. Hao ni makuhani wa shetani, na kazi ya shetani ni kuharibu, kuangamiza na kuua. Kama wameenda kutafuta msaada, basi ni msaada wa kuangamiza, wa kuua, wa kuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Hawezi akasaidia mwanadamu, na hata kama anajifanya anasaidia mwanadamu, ni hili aibe nafsi hiyo mwanadamu, aiangamize, aiue, mwishowe iende jehanamu. Haleluya. Hiyo ndio kusudi lake. Ana kazi mbili shetani: kuiba, kuua na kuangamiza. Kwa hivyo hawa ambao wanaenda kwa uganga, wanaenda kwa kuhani wa shetani, na kuhani akienda pale ananena maneno yaliyokusudiwa. Maana wakienda wanaulizwa watakaa nini. Umesikia? Wakienda wanaulizwa watakaa, wanaambiwa atoe sadaka, aseme anataka nini. Tutaangalia katika Biblia maneno ambayo
yamenenwa kwa ibada, maneno ambayo yamenenwa na uzima mauti, wizi na uangamizi vinatoka katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Tuweze kutulia neno ambayo tuyanenayo kuanzia leo. Nipungie mkono. Kuanzia sasa na kuendelea, unakusudia maneno utakayoyanena kama kuhani. Haleluya. Na ikiwezekana unayanena wakati unafanya ibada katika jina la Yesu Kristo. Wakati umemsifu Bwana unanena, wakati umefanyia Bwana ibada ya kumwabudu unanena, unazungumza. Tuangalia katika Biblia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima tujifundishe kuishi na principles za ufalme wa Mungu. Tutakapojua kanuni za kufanikiwa katika ufalme wa Bwana na tuishi sawa sawa na hizo kanuni, tutafanikiwa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa ukosefu wa maarifa. Tuko vile tulivyo, mimi niko vile nilivyo, wewe uko vile ulivyo, kanisa liko vile lilivyo, kwa sababu ya kutojua. Kwa sababu ya kutojua. Tofauti ni ufahamu. Haleluya. Na ndiyo tunajifundisha hizi kanuni, huu ufahamu, tuishi kwa kanuni za Bwana katika jina la Yesu. Na hizo kanuni za Bwana zitatusaidia, tutafaulu katika jina la Yesu, sawa sawa na neno la Bwana katika jina la Yesu. Sasa unaangalia maneno ambayo yaliyokusudiwa katika jina la Yesu, maneno yaliyokusudiwa kunenwa aidha ya uovu ama ya mema. Taangalia mifano katika Biblia na madhara yake, na Mungu alifanya nini na watu walifanya nini, ili na sisi katika jina la Yesu tusimame kwa hiyo kanuni, tusimame kwa hiyo neno katika jina la Yesu, ili tuweze kuleta tofauti katika maisha yetu katika jina la Yesu. Twende kitabu ya Hesabu. Hapa sitakaa sana maana tumeizungumzia muda mwingi, lakini vizuri pia tuiangalie jioni ya leo. Twende kitabu ya Hesabu 22:6 na 7. Sitasoma mistari mingi, lakini nitasoma hiyo mistari miwili na nitaeleza. Hesabu 22, Numbers 22:6 and 7. Maneno yaliyokusudiwa na mtu ambaye ana mamlaka ya kuhani. Awe ni kuhani muovu ama ni kuhani mzuri. No, sisahau, kila aliyeokoka, kila aliyemwamini Yesu Kristo Bwana ni kuhani. Ni nani? Ni kuhani. Yeyote, awe mwanamke, awe mwanaume, awe msichana, awe kijana, aliyemwamini Yesu Kristo Bwana. Kwa sababu Yesu alifanyika kuhani, tuliona Jumapili, na akatoa sadaka damu yake. Bwana asifiwe. Na akajitoa mwenyewe kwa ajili hiyo. Sisi ni makuhani. Mbukumaki hiyo, kila aliyemwamini Yesu Kristo Bwana ni kuhani. Anastahili akusundie maneno ya kunena, na ulimwengu wa roho, kama vile utaona katika Biblia, utatii, na ulimwengu wa roho utasikia katika jina la Yesu. Haleluya. Utasikia na utatii. Na tuliona ulimwengu wa roho ndio unatawala ulimwengu wa kawaida, na vyote utoka katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Sema amen. Nitasoma Numbers 22:6 and 7. Nasema hivi: basi njoo wewe na kusii unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda
nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Haleluya. Hapa nimezungumzia hili neno, lakini hata jioni ya leo nitalizungumzia tena, ili uweze kuona na kujua nguvu ya maneno yaliyokusudiwa hasa na makuhani, wawe ni makuhani wa giza ama ni makuhani wa nuru, hasa maneno ambayo yanayonenwa mahali ambapo pana ibada inafanywa. Nipungie mkono. Maneno ambayo yanayoandamana na ibada ya maabudu. Ibada ya nini? Maneno yanayonenwa na kuhani na ambayo yanaandamana na ibada ya maabudu. Haijalishi ni maabudu ya nani, yaweza kuwa ni maabudu ya shetani ama maabudu ya Mungu, tutaona katika Biblia. Lakini haya maneno yana nguvu sana yaliyokusudiwa na ambayo yanaandamana na ibada. Mahali ambapo tumesoma, nisikie, huyu anayeandika kitabu ni Musa, na wana wa Israeli walipokuwa safarini kuelekea nchi ya Kanaani, walifika katika nchi ya Wamoabu. Ingawaje Mungu alikuwa ameamrisha wana wa Israeli wasiguse Moabu, maana Moabu alikuwa ni uzao wa Lutu na watoto wake, ni uzao wa Lutu na watoto wake. Kwa sababu ya Abrahamu, uhusiano na Abrahamu, Mungu alikuwa amesema wa Moabu wasiguswe na wana wa Israeli, na chochote wataka kutumia cha wa Moabu, Mungu alikuwa amesema walipe. Lakini kwa sababu huyu mfalme alikuwa hana habari, na kwa sababu ya uoga, na kwa sababu kile alisikia wana wa Israeli wametendea mataifa mengine, wakajua ya kwamba, ukisoma pale juu anasema hawa wana wa Israeli wakipitia kwetu wataturamba kama vile fahari arambavyo nyasi, hakuna kitu kitabaki. Lakini akawa na ufahamu ambao sisi wana wa Mungu hatuna. Na naomba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa Bwana atufatie ufahamu, atupatie na ufunuo wa kujua ya kwamba maneno yetu tuyanenayo hasa wakati wa maabudu, wakati wa ibada, wakati uweponi mwa Mungu, katika jina la Yesu, maneno tunayoyakusudia tutaangalia katika Biblia vile ambavyo yana nguvu, ili wakati tunapomwabudu Bwana katika jina la Yesu, ili wakati ambapo tunafanyia Bwana ibada, tunanena hayo maneno tuliyokusudia, maneno ya wema katika jina la Yesu, maneno ambayo yanaambatana na neno na hati ya Bwana katika jina la Yesu. Tukapojifundisha haya mambo, maisha yetu na hali zetu, mimi nakuhakikishia sitabadilika katika jina la Yesu. Tunaendelea sasa. Huyo mfalme wa Moabu alikuwa na akili, alikuwa na jambo, na watu wa dunia wanajua, wafanyibiashara wa ulimwengu wanajua. Mimi nawaambia, wafanyibiashara na watawala wa dunia wanajua haya mambo na uendea sana. Hii Kitengela, mimi nawaambia 30% ya wafanyibiashara wanatumia nguvu za giza, wana makuhani wa kishetani kama mfalme, ambao huenda kwao, wana waganga ambao wanaenda wapewe nguvu za kufanya biashara. Bwana asifiwe. Sasa mfalme alielewa palikuwa na mtambuzi na mchawi maarufu wakati wake, aliitwa Baalamu. Aliitwa nani? Baalamu. Baalamu alikuwa mchawi mkuu, alikuwa mtambuzi mkuu, na mfalme alimjua. Alikuwa anaishi huko Mesopotamia, na akatuma wazee, wakamwambia enda kwa Baalamu umwambie kuna taifa linanikaribia. Na akamwambia najua wewe neno lako, kwa sababu wewe ni kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Sababu ni kuhani mkuu, neno lako ukilinena kama vile ambavyo umesema inakuwa. Nisikieni, hakuna mtu ambaye atasema neno na liwe kama haina access ya ulimwengu wa roho. Ni mtu ambaye ametoa sadaka sana. Mimi nawaambia
Hata kama Yesu alisema maneno ya kipumbavu, yanafungulia ulimwengu wa roho milango, lakini maneno ya mtu ambaye ameunganishwa na ulimwengu wa roho kupitia sadaka na kafara, hilo neno ni hakika. Mimi nawaambia hilo neno ni hakika. Sasa huyo mfalme alijua neno la Balaamu ni hakika, na Balaamu akakubali mshahara na akakuja. Biblia inasema ni Mungu mwenyewe aliyeshuka. Nani aliyeshuka? Ni Mungu mwenyewe aliyeshuka. Mungu mwenyewe ndiye alituma malaika kumpinga nani? Balaamu, kwa sababu Mungu alijua huyu akinena, kwa kuwa ni kuhani, kwa kuwa ana access ya ulimwengu wa roho, na bahati mbaya Israeli iwe imekaa mbaya, bahati mbaya Israeli iwe imekaa mbaya, na anene basi kitawaramba. Bwana asifiwe. Na Mungu akashuka na akamwambia, hewe Balaamu, hautanena mabaya kuhusiana na Israeli. Ndio tukubaliane uende, lazima unene kile ambacho nitakwambia. Sikia, huyu anayetuma wala na ile atakayonena ni kwamba niwapige, niwaondoe katika nchi yangu. Laana utakayonena ni kwamba uwalaani, niwashinde katika vita, niwaondoe katika nchi yangu. Sikia, wacha nisome. Balaamu basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa mtu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilania watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Niwafukuze watoke katika nchi yangu. Hebu nikuulize, nipungie mkono. Je, neno linaweza likafukuza mtu? Mimi nakuuliza, neno linaweza nenwa na likufukuze Kitengela? Neno linaweza nenwa na likufukuze sokoni? Neno linaweza nenwa likufukuze kwa kazi? Neno linaweza nenwa likufukuze kwa ndoa? Linaweza. Kama aliwezi, tuangalie Biblia, tutaona leo mifano. Kama aliwezi, basi Mungu hangekuwa na haja ya kushuka. Mungu angesema, wacha Balaamu anjichoshe. Wacha afanye nini? Wacha anjichoshe. Kwa nini Mungu hakumwacha anjichoshe? Lakini Mungu alimwambia, sikia, lazima utanena kile ambacho na kuagiza. Maana Mungu alijua hakika neno la kuhani lina uwezo wa kufukuza mtu katika biashara, linaweza likamfukuza katika kazi, linaweza likamwondoa kanisani, linaweza likamfukuza mahali popote. Neno lilokusudiwa ambalo linaandamana na ibada, linaandamana na nini? Na ibada na sadaka na maabudu. Mimi nakwambia lina nguvu. Liposa Mungu alishuka. Na angalia, huyu Balaamu alikuwa na madhabahu, alichenga madhabahu na akatoa ng'ombe na fahari. Tunakwambia ni kuhani, ili anene, na mfalme anampatia ng'ombe, anampatia fahari za kutoa, ili anene anapotoa sadaka, anapofanya ibada kwa shetani. Maana hilo neno kwa ibada na kwa madhabahu na umwagikaji wa damu lina nguvu. Na ndiposa Mungu alishuka na akampinga na akamwambia, ewe Balaamu, nena kile ambacho nitakachokuagiza kunena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu neno, mimi nakwambia, likifungulia jeshi
la ulimwengu wa roho, lifungulie jeshi la malaika ama lifungulie jeshi la giza. Na mtu hawe hana ulinzi wa Mungu, mtu awe ana ulinzi wa Mungu, hama utukufu wa Mungu umempungukia. Mimi nakwambia ilo jeshi la giza lililofunguliwa kwa neno na sadaka hiyo litatekeleza kile limeamrishwa kutekeleza. Litakuondoa katika mji, litakuondoa katika ndoa, litakuondoa katika biashara, litakuondoa mahali popote ambapo limeamrishwa kukuondoa. Bwana asifiwe. Umesikia? Haleluya. Tunaendelea, tuangalie watu wengine hapa. Kwa hivyo Mungu alishuka na akamwamurisha Balaamu, sikia Balaamu, utawabariki hawa, hautawalaani, utawabariki. Bwana asifiwe. Na naomba katika jina la Yesu, Mungu wa Israeli ndio Mungu wetu, wanaotulaani katika jina la Yesu, Mungu asababishie watubariki. Sema amen. Mimi niliona jambo moja live. Mimi nimeona mambo mengi, sijaishi duniani muda mrefu, lakini Mungu amenijalia kuona mambo mengi kwa sababu ya kuhudumu. Nakumbuka mahali moja, sitapataja, nilikuwa na hudumu hapo pahali, na nilipokuwa na hudumu, kuna katoto kalikuwa nashinda mahali pale, kalikuwa kanagonjeka, na nikakaombea na baada ya ibada, si watu wanaenda kujisaidia, na nikawa nimeenda kujisaidia, na kale katoto kakakucha nako kujisaidia. Ni choo ambayo simegawanywa lendes, oiwa choo zile za shimo zimechimbwa lendes, men. Haleluya. Na nikaona mama amekuja, sio kama alikuwa ameniona ama hajaniona, mimi nawaambia ukweli, na kaota kale katoto. Bwana asifiwe. Na kakaota kale katoto, na akasema, wewe kuanzia leo utapona. Alafu sasa akauliza, lakini nimesema nini? Anasema hivyo nikisikia, niko kule ndani nasikia kile anasema. Nimesema nini? Nilistahili kukalaani. Sasa nimesema nini? Akarudia mara ya pili, akasema, wewe katoto, akitaka kusema utakufa, akasema utaishi. Anajiuliza nimefanya nini? Akajipiga akaenda. Bwana asifiwe. Alikuwa amekafuata panda ya maombi, na ina hakika huyo mama, na ni ukweli kabisa, ndiye alikuwa shinda ya haka katoto kukaroga. Lakini panda ya maombi katika jina la Yesu hangeweza kukalahani tena kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Kwa hivyo ambaye hana ulinzi wa Mungu, haleluya. Na ndio sababu Mungu anashika vinywa vya hawa. Nasema Mungu ashike vinywa vyao. Sema Mungu ashike vinywa vya wachawi. Sema Mungu ashike vinywa vya wachawi na vifumbe katika jina la Yesu. Na kama watanena kama Balaamu, wanene mapenzi ya Bwana juu yetu katika jina. Sema amen. Kwa hivyo haya mambo nawafundisha ni mambo ambayo nimeyaona, ni mambo ambayo nimeyashuhudia, ni mambo ambayo ni kweli katika jina la Yesu. Lakini siko hapo, wacha niende kwa kazi kwa sababu ya muda, maana mambo mengi ya kuongea. Tuangalie kitabu cha Ezra 4:5. Kama andika, kama utaweza kufungua andika, maana naenda mbio. Ezra 4:5, kitabu ya Ezra 4:5, kitabu cha Ezra 4:5. Ezra chapter 4 verse 5. Wazo wansie mstari wa 4. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakichenga, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Ajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Haleluya. Nazungumzia maneno na makuhani wa giza. Hapa Biblia inazungumzia Mungu aliporegesha mateka wa Israeli kutoka Babylon.
na hapa walikuwa wanalijenga hekalu. Lakini Biblia inasema maadui zao hawakufurahishwa na hili jambo. Maadui za Israeli walijua hekalu likijengwa, walijua Israeli ikijenga hekalu, wakianza kuabudu tena, basi hawatafaulu. Na wacheni waambie, na niliwaambia tena tulipokuwa tunazungumzia ukuhani, kama kuna kitu ambacho shetani anapinga ni mwanadamu asimwabudu Mungu. Narudia tena, kama kuna kitu shetani anapinga ni mwanadamu asimwabudu Mungu. Maana shetani anajua mwanadamu atakapomwabudu Mungu katika roho na kweli, shetani ana chake, shetani hana chake. Na ndiposa na wasii katika jina la Yesu, na wasii tena na tena na tena, kama umeokoka, wewe ni kuhani, maanisha sana na maabudu yako. Zile siku umekubaliana kwa ibada, kama hujasikika na kazi, enda kwa ibada mapema. Maanisha na sifa zako, maanisha na kuabudu Mungu kwako, maanisha pia na matoleo yako, kusuntia kuabudu Mungu. Maana katika kuabudu Mungu, hapo ndipo tuna nguvu, hapo ndio tunamshinda shetani, na hapo ndipo maneno yetu yanakuwa kama sheria katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hawa maadui wa Israeli, vinasema wakadhoofisha mikono ya Wayahudi wasijenge hekalu. Walidhoofisha mikono njia gani? Vinasema walitafuta watu wa kunena, washauri, makuhani wa kishetani. Vinasema wakawa wanazungumzia wana wa Israeli, wanawanenea kinyume ya kujenga hekalu, wanawavunja moyo. Na vinasema hiyo miaka yao wafalme, hekalu lilisimama, wana wa Israeli hawakuendelea kujenga hekalu. Na ukisoma kitabu cha Hagai, maana tutaangalia hapa sasa hivi, maana Mungu alitumia Hagai na Zakaria, tutaangalia mahali hapa mambo ambayo yalitendekea Israeli wakati ambapo waliacha kujenga hekalu, wakati ambapo waliacha kumwabudu Bwana. Kuna mambo ambayo yalitendeka, na hayo ndiyo mambo ambayo shetani alitaka, na hayo mambo ndiyo shetani anataka na mwanadamu leo. Maana anajua mwanadamu asipomwabudu Mungu, Ibilisi atampiga na atampinga na atamshinda. Haleluya. Ukisoma Hagai, Hagai anawaambia mulipanda wala hamkuvuna. Haleluya. Mifuko yenu imetoboka, shinda tupu maishani. Haleluya. Mnakula amshibi, amtosheki. Haya mambo yanatokana wakati ambapo aliyestahili kuabudu Mungu amwabudu Mungu, shetani anampiga, shetani anampinga katika jina la Yesu. Kwa hivyo ibada, tafadhali chukulia ibada kwa kumaanisha. Mimi wanawaambia na nawaambia tena, nyinyi mlio mahali hapa, sisemi msifanye kazi. Binasema asiyefanya kazi mvivu asile. Lakini acheni waambie, binti ya mikono peke yake, mimi nakuhakikishia hakuna mahali itakupeleka. Nakwambia binti ya mikono peke yake, Sunday uko kazini, uko kwa biashara, Sunday to Sunday 24/7, na kuna mahali unaabudu. Mimi nakwambia haya, nyinyi mlio hapa, maanisheni na maabudu yenu katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea. Kwa hivyo binasema wakadhoofisha mikono ya wana wa Israeli, wakawa wadhoofu. Waliwadhoofisha kwa nini? Kwa maneno walioyanenea, yakawavunja moyo. Na kitu cha pili, maana wana wa Israeli waliwafungulia milango, wakakaa katikati yao, mashetani yakapata nafasi ya kumanipulate mawazo ya wana wa Israeli. Sikieni kitu kimoja ambacho uchawi ufanya na uganga ufanya, kitu kimoja ambacho ukuhani wa kishetani ufanya. Haleluya. Na hili jambo unaweza kuliona kitabu ya Ezekieli 13:22. Wacha nisome Ezekieli 13:22. Hata ukichelewa haina neno. Ezekieli 13:22. Kwa kuwa ninyi
mmehusunisha mioyo yenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikuhusunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya hata asigeuke, na kuiacha njia yake mbaya na Hii ni kazi ya uchawi na uganga na ushetani na ibada za kishetani. Mungu anasema hapa, hawa ni wachawi anaozungumzia na waganga. Ukianzia pale 13 kuanzia mstari wa 18, Mungu anasema mumehusunisha mioyo ambayo sikuhusunisha. Kwa hivyo uchawi na uganga na ushetani na ukuhani wa kishetani una uwezo wa kumanipulate mind na hisia za mwanadamu. Umesikia? Nisikie. Kwa maneno yao walioyanena katika madhabahu ya kishetani, Bwana sifu, na katika madhabahu ya kishetani maneno ambayo aliyanena pale yalifungulia mashetani milango, yakaja yakamanipulate mawazo na hisia za wana wa Israeli, wakavunjika moyo, wakadhoofika, wakaona hakuna haja ya kuendelea na nini, na kujenga hekalu. Hekalu likasimama. Nisikieni, hata wakati ambapo Balaki anaambia Balaamu, njoo nilaanie watu hawa nione kama nitawapiga, kitu kimoja ambacho angefanya ni kuwatia hofu. Kuwatia nini? Hofu. Kitu cha pili, kuwatia nini? Uoga, kuwavunja moyo, waone ya kwamba hawatafaulu, hawatafanikiwa, ya kwamba wao ni bure. Na ndio kazi moja uchawi na uganga ufanya, ni kumanipulate akili na hisia za mtu. Mtu anajihisi yeye ni bure, mtu anajihisi afai. Wakati wowote utaishi ndani ya moyo wako haufai kabisa. Mimi nakwambia, kuna uchawi, kuna uganga, kuna ushetani mahali unaokuambia haufai. Nisikie, hata kama hauna kitu unafaa katika jina la Yesu. Nisikieni, si vile vitu ulivyo navyo katika haya maisha vinakufanya ufai. Yesu alisema maisha ni zaidi ya nguo na mavazi na chakula. Haleluya! Maisha ni zaidi ya mavazi, maisha ni zaidi ya nguo, maisha ni zaidi ya mali. Kwa hivyo kile ulicho nacho sio ambacho kinandifai umyua. Haleluya! Kwa hivyo ukiona umejidharau, umejidhalalisha kwa sababu ya vile ulivyo na kile ulicho nacho, mimi nakwambia hiyo ni kazi ya shetani. Wakati wowote utasikia kuvunjika moyo, wakati wowote utasikia kukata tamaa, au sikii kuendelea na maisha, unasikia uache. Haleluya! Giving up, hiyo sio shetani, ni kazi ya uchawi. Ndio Mungu anaambia, nyinyi mumehusunisha, mumevunja moyo yule ambaye hakustahili kuvunjwa moyo, na anasema mumetia nguvu muovu akapata nguvu. Na hii inapatikana ukisoma kitabu cha Wafalme. Nipungieni mkono. Wafalme wa pili, wakati wa Elisha, wakati ambapo Jehoshafati na wale wafalme walienda kupigana na Wamoabu. Binasema yule Moabu, yule mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa, binasema akatoa mwanawe wa pekee, sadaka ya kuteketezwa, akamteketeza na akanena maneno. Binasema jeshi la Moabu likapata motisha, likapata hasira, likanyorosha Israeli ikarudi nyuma. Kwa hivyo uchawi na uganga una manipulate hisia na feelings za watu. Kuna wale ambao wanavunjwa moyo, wale ambao wanafanywa wakate tamaa, na wengine wanatiwa motisha ya nini? Ya kishetani. Unapata mtu ana motisha, mtu ana binti, lakini sio ya kwake, ni ya manipulation. Bwana asifiwe. Na ndio sababu Mungu uchukia uchawi na uganga. Dhambi zote ni sawa, lakini uchawi na uganga ni chukizo sana kwa Mungu. Na ndio sababu hapa watu wanasema, kwani hakuna dhambi nyingine? Mbona huyo mhubiri anataja haya mambo? Hapa ni sokoni, na mahali popote sokoni uchawi na uganga uinuliwa sana, kwa sababu ya mashindano ya kibiashara, kwa sababu ya wivu, na kwa sababu ya watu kutaka kusaidiwa na ushetani wafaulu katika biashara. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Bwana anashughulikia lile jambo liko mahali, lile jambo ambalo limeteka mahali, na area hii imetekwa na uchawi na uganga na ushetani, uko hali ya juu sana.
na ndio Roho wa Bwana ananisaidia kushughulikia. Dhambi ni dhambi, na wote watendao dhambi, hata kama ni uongo, usherati, dhambi itapeleka watu jehanamu. Lakini kuna moja Mungu achukiayo sana, inaitwa urogi, inaitwa uchawi. Maana una manipulate akili na hisia za mwanadamu. Na Mungu vile alivyoumba mwanadamu, anataka mwanadamu afanye uamuzi wake, inaitwa free will. Afanye uamuzi ambao hauna manipulation ya kishetani ama ya mwanadamu. Umesikia? Mungu anataka mwanadamu afanye uamuzi yeye mwenyewe pasipo manipulation yeyote. Kama amekubali Mungu, amekubali kwa hiari yake. Kama amekataa Mungu, amekataa Mungu kwa hiari yake. Si ushawishi wa kishetani ama ushawishi wa binadamu. Ni mtu aliyefanya uamuzi wake ndio hata kutoa. Mungu anasema mtu asisukumwe kutoa. Haleluya! Mtu asisukumwe kufanya nini? Kutoa. Kila mtu atoe kwa hiari yake. Hata wokovu, tusindanganye watu ndio waje kanisani. Umesikia? Tusindanganye watu ili wakae kanisani. Tusindanganye watu ili waje kanisani. Tuambie ukweli. Mtu afanye uamuzi wake mwenyewe, si out of manipulation. Tusimanipulate watu kuja kanisani. Mungu hataki. Haleluya! Usindanganye mtu ndiye akae kanisani. Usipatie mtu cheo ndiye akae kanisani. Usipatie mtu ibada ndiye akae kanisani. Hapana, that is manipulation. Huo ni uchawi kanisani, na Mungu hataki katika jina la Yesu. Mimi sitakupatia ibada ndio ukae kanisani. Sitakupatia uongozi ndio ukae kanisani. Sitakusifu ndio ukae kanisani. Kaa kanisani kwa sababu umempenda Mungu na umeamua na moyo wako umeamua utakaa kanisani. Si kwa kundanganywa, si kwa kushawishi. Hapana, ni uamuzi umefanya. Mungu anataka uamuzi katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Si manipulation. Ni mtu aliyeamua kila siku ya hukumu mwanadamu asiwe na sababu. Alifanya uamuzi wake mwenyewe. Lakini uchawi na uganga, kama vile tumeona katika Biblia, una manipulate akili za watu, una manipulate hisia za watu. Watu wanafanya maamuzi ambayo si yao. Watu wanafanya vitu ambavyo si vyao katika jina la Yesu. Na kama vile Mungu aishivyo, kila manipulation ya uchawi sema ishindwe katika jina la Yesu. Kila manipulation ya uchawi sema ishindwe katika jina la Yesu. Kila ushawishi wa uchawi sema katika maisha yangu, kila manipulation ya uchawi sema ishindwe katika jina la Yesu. Sema yeyote aliyekuwa manipulated kichawi kinyume nami, hiyo manipulation ishindwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona maadui wa Israeli wakaenda wakatafuta watu, wakawalipa waganga na wachawi, washawishi, wakaja wakashawishi Israeli wasijenge hekalu, na wakaacha kweli kujenga hekalu kwa sababu ya ushawishi wa hawa. Nao walikipata. Lakini tunaona katika kitabu ya Ezra 6:14, wacha tusome tuone Mungu alifanya nini na Mungu anafanya nini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ezra 6:14. Ezra 6:14 nitasoma. Haleluya. Walipoleta washauri, wakanga na wachawi, wakashawishi nyumba ya Israeli, wakadhoofika mikono. Makili zao zikawa manipulated. Wakaona hawawezi, wakaona si kitu, wakaona si muhimu. Usindanganywe ya kwamba ibada si muhimu. Usindanganywe ya kwamba maabudu si muhimu. Usikubali kabisa katika jina la Yesu Kristo. Usindanganywe hata na biashara, usindanganywe na chochote. Kila wakati unapopata nafasi, fanyia Bwana ibada. Sema amen. Tusoma Ezra 6:14. Tumefika hapo. Baada ya maadui wa Israeli kulipa waganga, wachawi, washauri, wakaja kuwashauri na kuwaroga, wakaacha kujenga hekalu. Naye Mungu alifanya nini? Nasema neno la kuhani. Neno la nani? Haleluya. Neno la mtu wa kuhani. Tunasoma 6:14. Nao wazee
wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa. Sikia, walifanikiwa kwa nini? Wacha nisome. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zakaria mwana wa Ido, wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Tasta mfalme wa Uajemi. Nyumba ikamalizika siku ya 3 ya mwezi wa Adari katika mwaka wa 6 wa kutawala kwake mfalme Dario. Binasema nipungie mkono. Hawa washauri walipokuja kwa Israeli wakanenea Israeli. Israeli ikadhoofika. Biblia inasema wakadhoofika mikono, wakakosa nguvu, wakavunjika moyo, wakaona hakuna kitu watafanya, wakaachana na hekalu. Lakini Biblia inasema naye Mungu akainua manabii wawili wanaoitwa Hagai na nani? Na Zakaria. Vitabu vya Hagai na Zakaria tulivisoma, mnakumbuka? Ama nataka tusome tena kwa sababu ya wageni. Haleluya. Tutarundia ili tuelewe. Biblia inasema naye Mungu akainua manabii wawili waitao Hagai na Zakaria. Na Biblia inasema kupitia kuhubiri kwao. Wacha nisome. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa. Walifanikiwa kusikia. Sikia vizuri kabisa Biblia. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai na nabii Zakaria mwana wa Ido, wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa nani? Biblia inasema wa kuhubiri kwao. Kuhubiri kwao nani? Nabii Hagai na nabii Zakaria walifanikiwa kujenga na kumaliza kwa msaada wa kuhubiri kwao, kwa maneno ya manabii. Hagai na Zakaria wakajenga kwa msaada wa manabii, kwa msaada wa maneno ya manabii, wakajenga wakamaliza hekalu kama vile ambavyo Mungu alivyoagiza. Kwa hivyo kuhubiri kwao hakukuwa maneno tupu. Ukisoma kitabu ya Zakaria, kuna mahali ambapo Mungu anauliza yule mfalme aliyehusika kusimamisha hekalu, anamuuliza, hewe mlima unani mbele ya Zerubabeli? Hewe mlima hunani? Wewe ni nani? Roho Mtakatifu anauliza yule mfalme. Na baada ya miaka 2 inasemekana yule mfalme alikufa. Na ndiposa Hagai anasema farasi na mpanda farasi Mungu ataangusha. Walinena haya maneno, manabii walitoa maneno, mpanda farasi na farasi Mungu atawaangusha. Mungu akamalisha maantui za Israeli kwa kuhubiri kwao, kwa kunena kwao. Hagai na Zakaria. Haleluya. Hagai anasema mpanda farasi na farasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bila sina tai ningekusomea neno alilolinena Hagai. Haleluya. Mpanda farasi na farasi wataangushwa. Haleluya. Mungu atawavunja vunja kupitia Zerubabeli. Hagai na Zakaria anasema hewe Zerubabeli, haleluya, utamalisha kazi ya Bwana, utaweka timanzi. Mungu anamwambia hewe mlima ni nani? Haleluya. Anamwambia sikia Zerubabeli, si katika uwezo wako, si katika nguvu zako, bali Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Wakanena katika jina la Yesu, wakafungulia ulimwengu wa roho msaada. Jeshi la malaika likaja likawasaidia, wakatiwa moyo, kile manipulation ikaenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ndiposa Mungu ametuinua kama makuhani katika jina la Yesu. Hawa watu wote, haya ni maneno yaliyokusudiwa. Biblia inasema hawa washauri walikondishwa na handui wa Israeli. Nina hakika ni waganga walikondishwa, wakanena maneno yaliyokusudiwa ya kuleta kuanguka. Balaamu alikuwa amelipwa maneno ya kukusudiwa ya kulahani. Kwa hivyo kuna maneno yaliyokusudiwa na watu waovu, wananena katika madhabahu ya ushetani, wananena katika ibada za kishetani. Na haya maneno yasiposhughulikiwa, mimi nakwambia si misaa, si michezo. Yanaweza ondoa mtu mjini, yanaweza ondoa mtu kwa biashara, yanaweza ondoa mtu kwa ndoa. Mimi nakwambia ukweli katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo maneno yetu yalivyo na nguvu. Tuangalie mfano mwingine katika jina la Yesu. Kitabu ya Ezekieli 11:1-6. Kitabu ya Ezekieli 11:1-6. Haleluya.
Jifundishe kukusundia maneno, kusundia katika jina la Yesu. Kusundia, panga kusundia maneno utakayoyanena hasa wakati wa ibada. Nitasoma kitabu ya Ezekieli 1-6. Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yasania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Usisahau, ni wakuu wa watu. Tunaendelea mstari wa 2. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao, wakati wa kujenga nyumba sio karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Mstari wa 4. Basi toa unabii juu yao, hewe mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniingia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mnasema mnanena hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi najua yaingiajo katika mioyo yenu. Mumewaongezea watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mumesijaza njia kuu za waliouawa. Wacha tuone ni watu aina gani hawa wazee 25. Ezekieli 8:16. Wacha ujue ni watu aina gani. Akanileta mpaka huwa la ndani la nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwapo watu wazee kama 25, wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Umesikia? Hawa ni makuhani wa kishetani 25, na Mungu akamwonyesha nabii wake Ezekieli. Biblia inasema hawa wazee walikaa langoni 25, wameangalia jua, wanaabudu jua na mwezi. Nani wanaoabudu jua na mwezi? Ni wachawi na waganga na waabudu shetani. Kwa hivyo hawa walikuwa makuhani wa kishetani, na Mungu anafafanulia Ezekieli vizuri. Anawaambia huu mji shinda yake ni hawa wazee 25. Ni hawa wazee 25. Wacha nisome tena usikie katika jina la Yesu Kristo. Nasema maneno ya kuhani, wewe kama kuhani. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao, wanatunga maovu na mabaya kwa kusema, wasemao, wanapoabudu jua, wanapoabudu mwezi, wanapotoa ibada za kishetani. Biblia imesema, si mimi nasema, wananena maneno, wananena maneno. Ni makuhani, wanafungulia ulimwengu wa roho, wanafungulia ulimwengu wa roho milango. Wanafungulia milango gani? Sikia, ni milango gani wanaofungua? Sikia, wanaponena, sikia milango gani wanaofungua. Wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, huu mji ni sufuria na sisi ni nyama. Wanasema wakati wa kujenga hauko karibu, maana tukaeni humu ndani. Huu mji ni nyama, huu mji ni sufuria, sisi ni nyama. Kwa maneno mengine, watapikwa kule ndani ni mahali pa mauti. Nasikia kile ambacho kinachotokea baada ya wao kusema hivyo, hawa wazee 25. Sikia mstari wa 6. Inasema, mumewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mumesijaza njia kuu za waliouawa. Kwa hivyo kupitia wao watu wengi sana walikufa, kupitia wao watu wengi sana waliuawa katika ule mji. Kwa hivyo watu hawakujua kwa nini wanakufa, kwa nini wanauawa, kwa nini mambo yanafanyika vile ambavyo wanayofanyika. Walifikiria
ni kawaida. Kama leo vile watu wanavyofikiria mambo ni kawaida, mimi nawaambia usiku wa leo nikiwa mbele zake Bwana, njao, hakuna jambo la kawaida, hakuna jambo linalotendeka la kawaida, hakuna bahati mbaya, hakuna bahati nzuri katika haya maisha. Uamini usiamini, huo ndio ukweli wa mambo. Hakuna bahati nzuri, hakuna bahati mbaya katika haya maisha. Mimi nawaambia, kama mnaamini muamini, hata msipoamini, huo ndio ukweli wa mambo. Kila jambo katika haya maisha, liwe njema ama mbaya, maishani mwa mwanadamu limesababishwa kutendeka, limesababishwa. Mimi nakwambia hakuna kitu kizuri ama kibaya ambacho hakijasababishwa. Kwa hivyo Mungu akaambia Ezekieli, angalia Ezekieli, hawa ndio wenye waletao maovu, ndio watungao maovu katika mji huu. Hao ndio waliofanya mji huu watu wafe. Wananena, na Biblia inasema hakuna aliyenena kupinga, wanafungulia ulimwengu. Biblia inasema mauti na uzima sipo katika uwezo wa ulimi. Hawakaamua kufungulia mautini na kuzimu milango. Mauti na kuzimu hufunguliwa na mwanadamu, na mauti na kuzimu ikifunguliwa mahali inaua, isipopata mwingine wa kufungua uzima katika jina la Yesu. Sisi Mungu ametuita kufungulia uzima kisha tele tele katika maisha yetu. Tutaangalia katika Biblia katika jina la Yesu Kristo. Tufunge milango ya mauti na kuzimu, tufunge milango ya uchawi na uganga, tufunge milango ya ushetani, tufunge milango ya uchawi, ya ushetani, ya uovu katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Nasikia Mungu anaambia Ezekieli, baada ya kumwonyesha mambo haya, Mungu anamwambia, sikia mstari wa 4 vile Mungu anamwambia mstari wa 4, basi toa unabii juu yao, ewe mwanadamu, toa unabii juu yao. Na Ezekieli akatoa unabii. 11:13, sikia, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Haleluya. Mungu anamwambia, sikia Ezekieli, wewe mwanadamu, wewe nabii wangu, wewe kuhani wangu, kuna wazee 25 ambao ni wachawi, ambao ni makuhani wa kishetani, wanaoabudu mwezi, wanaoabudu jua, ambao ndio wanatunga uovu juu ya mji huu, ndio wanaachilia maroho ya kusimuni na mauti, ndio wanaachilia mauti, ndio wanaachilia hasara, ndio wanaachilia usherati, ndio wanaachilia maovu, ndio wanafanya ndoa zivunjike, ndio wanafanya watu wakose kazi, ndio wanaleta maovu. Mungu akamwambia Ezekieli, haya mambo unaona haya yakuja yenyewe, yamesababishwa. Mimi nawaambia usiku wa leo, mambo tuyaonayo yamesababishwa, haya yakuja yenyewe. Kuna kuhani mahali, kuna sadaka na kafara, kuna ibada zimefanywa, zimefungulia aidha mbingu ama kuzimu milango, na ufalme wa giza na ufalme wa nuru una nguvu kuliko utawala. Nabii nasema, Mungu akamwambia Ezekieli, sikia Ezekieli, sasa mimi nakwambia, nawe toa unabii juu yao, nena. Haleluya. Zungumza kinyume nao, zungumza kinyume na maneno yao, zungumza wema katika jina la Yesu, zungumza uzima, zungumza baraka, zungumza haleluya uhai, zungumza wokovu. Na ndiposa mimi uomba usungumza wema, usungumza wokovu, usungumza kaza giza, kaza uchawi, ushetani ushindwe, madhabahu ya kishetani, ya kipepo katika jina la Yesu. Sema yashindwe. Sema kwa sauti, yashindwe. Sema yashindwe. Kafara na sadaka za kishetani, sema zishindwe. Sema makuhani wa kishetani, makuhani wa giza, sema washindwe katika jina la Yesu. Na kazi zao na uovu wao, sema ushindwe. Sema malango ya kuzimu na mauti waliofungua juu ya mji huu, juu ya kanisa hili, juu yetu, sema kila mahali tunafunga, tunafunga, tunafunga. Haleluya. Katika maisha yako sema nafunga. Haleluya. Nabii nasema Ezekieli akatoa unabii. Haleluya. Bila tunavyotoa unabii, nisikieni, maneno yetu yana nguvu. Munasikia?
Maneno ya kuhani yana nguvu, hasa yale ambayo yamenenwa wakati wa ibada, katika jina la Yesu. Unaposifu Bwana, unaposikia uwepo wa Bwana, kusuntia maneno utakayoyanena juu ya maisha yako, juu ya familia yenu, uwepo wa Mungu ukishuka, tangaza ushindi, tangaza wokovu, tangaza baraka, tangaza ufufuo, tangaza kuendelea, tangaza kuinuka katika jina la Yesu. Nena, maneno yako si bure, yanafanya Mungu afanye kazi, yanafanya malaika wafanye kazi. Ulimwengu wa roho wa Mungu unaingilia kati. Nena katika jina la Yesu wakati wa ibada, nena unapomwabudu Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Na Ezekieli binasema aliponena, Palatia aliyekuwa mkuu wao, alikuwa kiongozi wao, akafa. Haleluya. Sema Palatia wa area hii asipotubu akufe. Sema asipotubu akufe. Akufe. Sema huyo wa mikoba meusi, huyo wa maroho ya giza, wa maroho ya giza. Sema kwa imani, huyo wa maroho ya giza asipotubu akufe. Akufe. Sema huyo wa manyoka, huyo wa manyoka asipotubu akufe. Akufe. Sema huyo wa kumwaga damu za ndege fulani asipotubu, sema akufe. Akufe. Sema uganga, huyo wa mapaka asipotubu, sema akufe. Binasema Ezekieli akatoa unabii na Palatia akafa, kiongozi wao, na mji ukaokoka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la kuhani tunaendelea kwa sababu ya muda, sitakaa hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Umeona Mungu alikanzu maneno na maneno. Umesikia? Balaamu hapakuwa na mtu wa kuzungumza. Mungu hakamsababisha yeye mwenyewe azungumze baraka kinyume na kile anataka. Wakati wa Ezra, wakati maadui walizungumza sana, wakadhoofisha Israeli, Mungu akainua manabii, Hagai na Zakaria, wakakanusha maneno yao katika jina la Yesu. Wakati wa Ezekieli, Mungu akainua manabii. Mungu huinua manabii. Mungu ametuita katika jina la Yesu. Mungu ametuinua kwa injili ya kuinua, haleluya, kukanusha maneno, kuharibu kazi za makuhani wa kishetani katika jina la Yesu, kuharibu kazi ya ibilisi. Binasema kwa jinsi hii Yesu alidhihirishwa ili kusiharibu kazi za shetani. Ni wewe Yesu anatumia na ni mimi anatumia katika jina la Yesu. Tusiharibu kazi za shetani, tunasiharibu kwa maneno katika jina la Yesu. Haleluya. Isaiah 54:17 tuliangalia Jumapili. Isaiah 54:17 binasema silaha, Mungu atashughulikia silaha ambazo zimeinuliwa kinyume nasi. Lakini binasema ulimi si kazi ya Mungu, binasema ni kazi yetu. Binasema ni urithi ambao Mungu aliyotupatia sisi wana wa Mungu, ni urithi wetu. Haleluya. Kuhukumu ndimi za makuhani wa kishetani, kuhukumu ndimi za wenye wivu, wanaonena mabaya, wanaotunga mabaya, wanaofungulia mashetani na mapepo milango katika jina la Yesu. Ni ndimi zetu zinakanusha, zinapangusha, na yale mashetani tunayakimbiza katika jina la Yesu. Haleluya. Tuangalie Zaburi 8:2. Tuliangalia Jumapili, lakini tutarudia katika jina la Yesu na tamu mtakatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Zaburi 8, hata ukichelewa hakuna shinda. Kile tunafanya hapa ni muhimu katika jina la Yesu. Tuwe na ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 8:2 tuliangalia Jumapili na tutaangalia tena katika jina la Yesu na tamu mtakatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Inasema hivi: vinywani vya watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu ya hawao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na mlipiza kisasi. Binasema vinywani mwetu. Vinywani mwa nani? Vinywani mwetu. Tuliamini Bwana, tuliamini Yesu. Bwana ametufanya makuhani, na vinywani mwetu binasema Mungu ameweka nguvu zake. Mungu amefanya nini? Ameweka nguvu zake kwa injili wanaoshindana naye. Anayeshindana naye ni nani? Ni shetani. Ni shetani na wakala wake wanayeshindana naye na mlipiza kisasi. Mungu anasema ili tuwakomeshe.
Tunakomesha shetani namna gani? Kwa kunena katika jina la Yesu. Kwa maneno ndio Mungu ameweka misingi ya nguvu zake. Tunakemea mapepo, mapepo ondoka na yaondoka katika jina la Yesu. Tunakemea mashetani na mashetani yanaenda. Tunakemea magonjwa, toka na magonjwa yanatoka. Tukisema kazi za uchawi siharibike, mimi nawaambia ukweli wa Mungu, sinaharibika. Umesikia? Uliamini Yesu, uliokoka, nisikie usiku wa leo ukinena maneno uliokusundia ndani ya moyo wako, useme kazi za uchawi siharibike, ushetani uharibike, utaharibika katika jina la Yesu. Na usinene tu general. Kama kuna mahali unajua kuna uchawi, taja kwa jina, sema uchawi ulio mahali fulani haribika. Na kama unajua mchawi, mtaja kwa jina, sema kazi zake za uchawi siharibike. Ila usiseme na kipaza sauti kama hiki, usio kapelekwa serikali, polisi. Wewe sema kwa sauti ndogo ndogo ukiwa unaomba hapa. Sitaja na usiharibu katika jina la Yesu. Na sitaharibika. Kasa ukanga siharibu, ushetani wowote uharibu. Mali unaona kuendelea vizuri, na unajua ni uchawi na uganga, unajua ni ushetani, unajua ni laana, unajua ni nguvu za giza, taja ukiwa umekusundia. Asa wakati wa ibada, wakati wa ibada Mungu ameweka hizo nguvu na mamlaka. Tukinyamaza katika jina la Yesu, wacha nikwambie kwa nini uchawi na uganga na ushetani umekidhiri. Kwa sababu kanisa limenyamaza. Kanisa limenyamaza, watakatifu wamenyamaza, wahubiri wamenyamaza, hawataki kukwaza watu. Mkwazike kabisa. Kama mnakwazwa, kwazikeni katika jina la Yesu. Hila mimi sitapembeleza uovu, sitapembeleza ubaya. Hili niambue mimi ni mzuri. Kwani mkisema mimi ni mzuri napata nini? Semeni mimi ni mbaya kabisa, hata muandike magazeti. Ambieni watu wasije kanisani kabisa, hata muweke vibango pale muwazuie. Unajua kuna mhubiri wetu mmoja ako Kiambu, aliniambia siku moja, alishangaa. Alipata mzee amesimama kwa mlango wa kanisa, na watu wakija anawaambia rundini, huyu mhubiri ni mwabudu shetani. Na kuna wale walisikia wakaacha. Kamwambia wewe achana naye. Haleluya. Achana. Wala tamsikisa wamsikise. Waendelea kuhubiri injili. Haleluya. Kanisa likinyamaza, uovu utafanikiwa. Kanisa likinyamaza, likatae kukemea uovu, likatae kukemea ubaya, likubaliane na ubaya, wahubiri wakatae kukemea dhambi, ili washirika wajae. That is manipulation. Huo ni uchawi. Na nimewaambia Mungu hafurahishwi na manipulation katika jina la Yesu. Hata sisi wahubiri tunaokataa kukemea uovu ili watu wakae kanisani, that is manipulation. Na Mungu hapendezwi, na Mungu hafurahishwi na hiyo katika jina la Yesu. Hatufanyi kazi ya Bwana, hiyo ndio biashara. Hilo si kanisa. Huyo ni mhubiri anatafuta pesa. Ni mhubiri anatafuta washirika watoe pesa. Mungu hapendezwi. Mungu anataka mtu amefanya uamuzi, atamfuata Mungu, atakaa kanisani. Si manipulation, si kudanganywa, si ushawishi, si kupewa uongozi. Unapea mtu uongozi na unajua kabisa ni mchawi, ili akae kanisani kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana cheo serikalini. Hiyo mimi sifanyi hapa. Na wengi wameenda kwa sababu walikosa uongozi. Na kama uko hapa kwa ajili ya uongozi, wewe enda na mapema, maana utapata. Haleluya. Tumikia Bwana kwa hiari. Njoo kanisani kwa hiari. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusungumze, tukemee uovu katika jina la Yesu. Tukemee ubaya, tukemee mashetani, tukemee dhambi, tukemee uchawi na uganga, na tuharibu kazi zake katika jina la Yesu. Tusikubaliane na uovu ili kanisa lijae, ili watu waseme sisi ni wazuri. Mimi si mzuri. Binasema hakuna mwanadamu mzuri, aliye mzuri ni Mungu peke yake. Usitafute sifa za wanadamu kisha ukoshana na Mungu. Afadhali ukoshana na watu wote, uwe na urafiki na Mungu. Umesikia njao? Siku moja waliimba Yesu hosana hosana mfalme wetu, na kesho yake ndio walikuwa sema wasulubiwe, wasulubiwe. Wanadamu ni wale, leo watakuunga mkono, kesho watasema upigwe mawe na watakupiga mawe.
kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Hakikisha uhusiano wako na Mungu uko sawa sawa katika jina la Yesu. Wa binadamu ukiharibika, uharibike, lakini wako na Mungu uko sawa sawa. Haleluya. Tunaendelea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo nena, zungumza, maneno yako si matupu. Haleluya. Tunaendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona Mungu ameweka misingi ya nguvu zake vinywani vyetu, na tunaona ya kwamba Mungu ametupatia uwezo hata wa kuamurisha natural and supernatural. Ndio Yesu alisema ukiamurisha mlima ng'oka, utang'oka, na utapandwa baharini katika jina la Yesu Kristo. Nakumbuka mahali pamoja, nipungieni mkono. Sisi ndio hatunjielewi purpose, maneno uliyokusudia kulingana hali ambazo unaziona. Fanya ibada, sifu Bwana. Haleluya, abudu Bwana, kisha nena katika jina la Yesu. Utashangaa. Fanyia Bwana ibada, sifu Bwana, muimbie Bwana, muabudu Bwana. Haleluya. Hata Jumapili nisikizeni. Mimi niliwaambia na wamusikii na wampati. Nipungieni mkono. Wakati umekuja hapa na sadaka yako na tani ya moyo wako, na niliwaambia ukija na sadaka, uamua tani ya moyo wako. Umesikia wewe ya kwamba mimi naenda kuabudu Mungu na mali yangu. Amua ya kwamba hii sadaka naenda kuabudu Mungu na mali yangu. Ni Mungu naenda kuabudu. Usitoe sadaka maana mchungaji amekwambia lete. Na Biblia inasema nilo umeamua tani ya moyo wako kutoka nyumbani. Umeamua mimi leo naabudu Mungu na 50. Muabudu na 50 tena kwa furaha. Umeamua naabudu na 1000. Abudu na 1000 tena kwa furaha. Sema na muabudu Bwana, toa cheerfully. Kisha mahali pale tangaza kitu. Mimi nakwambia kitakuwa. Tangaza mimi ni tajiri. Tangaza mimi nimepona. Mungu atendi kwa sababu umetoa sadaka, lakini umemwabudu. Kuabudu kunatupatia nguvu za kiroho. Kuabudu kunakupatia nguvu za kiroho, na wacheni waambie, uwezo na mamlaka ya kiroho yanalingana na maabudu ambayo mtu anayeabudu. Tunapata waliotoa sadaka za kishetani kwa wingi wana nguvu sana. Hivyo ndivyo unavyomwabudu Mungu kwa wingi, hivyo ndivyo ulivyo mamlaka ya kiroho. Ndivyo unanena maneno yako yanakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Umesikia? Haleluya. Wacha tusome kitu ndio sasa katika jina la Yesu tuingie katika ibada. Kama unaweza patia watu kipaza sauti 2 3 wapatie mbena. Nazungumza mambo ya ibada. Matangazo ya ibada. Saa 2:30 nitakuwa nimemaliza. Nisameheni, nimechelewa, lakini inabidi niwafundishe haya mambo katika jina la Yesu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na wafundisha tupate maarifa katika wengi mtachelewa kupika, lakini sameni. Lakini pia si lazima mkule. Kwani mwezi funga? Mbona mnacheka? Si lazima mkule. Si mnaweza mkafunga. Mathayo 18 mpaka 20 tunamalizia. Mathayo 18 mpaka 20 inasema hivi: Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba 2 wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye juu mbinguni. Kwa kuwa, sikia mstari huu ni muhimu sana. Unasema, kwa kuwa walipo 2 watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami hapo nipo katikati yao. Usisawili njama. 2 wamekusanyika kwa ajili yangu, niko pamoja nao. Hiyo ndio the most important ushike kwa kile nataka kuelezea. Mali 2 watatu wamekusanyika kwa ajili yangu, niko pamoja nao. Yesu anasema haya anayoyasema, kile watafunga hapa duniani kitafungwa na juu mbinguni, kile watafungua hapa duniani kitafunguliwa juu mbinguni, na kile wataomba kitafanywa. Kwa sababu mali 2 watatu wamekusanyika, niko pamoja nao. Kile kinafanya haya yatendeke
ni kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Mahali wawili watatu wamekusanyika ni katika ibada. Mahali wawili watatu wamekusanyika ni katika ibada. Hivyo Yesu anasema kile ambacho kitaombwa katika ibada ya kiungu ya kuabudu Bwana katika roho na kweli, mimi nitafanya. Kile ambacho watatangaza katika ibada, wafunge kitu hapa duniani, hata juu mbinguni kitakuwa kimefungwa. Kile watafungua hapa juu mbinguni kitafunguliwa, na chochote wataomba Baba aliye juu mbinguni nguvu za ibada, nguvu za kuwa pamoja katika jina la Yesu. Nishikieni na munikumbushe kila Jumapili tunapokusanyika kwa ibada yoyote ile, tufanyeni matangazo katika jina la Yesu. Tufungue watu, tufungue vitu, na singine tufungue, tutangaze baraka, kuangamia kwa kazi za giza kwa ibada tukusanyapo, maana Mungu ako pamoja nasi, na anasema kile tutafunga kitafungwa, kile tutafungua kitafunguliwa kwa ibada, maana Mungu ako pamoja nasi, na sisi ni makuhani katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini tunakusanyika hakuna chochote. Haleluya. Kusanyiko lisiende hivi hivi, pasipo kufunga na kufungua, pasipo kuomba katika jina la Yesu. Nguvu ya ibada katika jina la Yesu. Haleluya. Na sasa tumekusanyika, tuko saindi ya hiyo hesabu mara kadhaa, na sasa katika jina la Yesu nataka sasa tufunge na tufungue katika jina la Yesu. Haleluya. Sema nyuma yangu, sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Semeni kwa sauti, msiogope. Na kuanzia leo, sifu Mungu nyumbani mwako, abudu Bwana nyumbani mwako. Sifu Mungu, abudu Bwana. Sema kitu kitakuwa. Kusundia kuhusu hali zako, kuhusu jamii yako. Kuna vitu si za kuombea, zingine za kutangaza katika jina la Yesu. Asasi liso sababishwa. Zungumzia biashara yako, zungumzia ndoa yako, zungumzia kanisa katika wakati wa ibada. Haleluya. Ibada kama hii katika jina la Yesu. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa sauti. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Imeandikwa. Imeandikwa. Katika kitabu ya Hesabu. Katika kitabu ya Hesabu 23. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Ya kwamba kile Mungu hakuna wezaye kiraani. Kwa hivyo mimi nimebarikiwa na Mungu. Hivyo hakuna awezaye kunilaani. Na kwa neno hilo katika jina la Yesu, kila laana iliyonenwa kinyume nami na makuhani wa giza na ulimi wowote, hiyo laana itawanyike katika jina la Yesu. Na kwa kuwa nimebarikiwa, ninatangaza katika jina la Yesu baraka za wokovu na sije, baraka za afya na sije, baraka za utele na mali na sije kwangu katika jina la Yesu. Ninasiita sije na si manifest katika jina la Yesu. Sema imeandikwa katika kitabu ya Hesabu 23 ya kwamba hakuna uchawi juu ya miji ya Yakobo, na hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo ninatangaza katika jina la Yesu, kila uchawi ambao umefanywa, uliofanywa, utakaofanywa katika jina la Yesu, ushindwe na maroho yote na hali zote zilizoletwa na
huo uchawi, na huo uganga, na huo uganga, katika jina la Yesu, katika jina la na Yesu, mashetani, na mashetani ya umasikini, ya umaskini, ya ugonjwa, ya ugonjwa, katika jina la Yesu, katika jina la ya Yesu, kulemewa, na kulemewa, kila hali maishani mwangu iliyovutiwa na uchawi, na uchawi uliofanywa, unaofanywa ama utakaofanywa, hizo hali kwa hili neno, na hili neno zitoweke, zikwende kabisa, hayo mashetani yakwende, hayo mapepo yakwende, hizo pingamizi ziondolewe, hizo vizuizi zikwende, hayo maroho machafu yatawanyike katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sema imeandikwa katika Mathayo 18 mpaka 20 ya kwamba kile ambacho utafunga hapa duniani hata juu mbinguni kitakuwa kimefungwa, na katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila madhabahu, kila bahari ambayo ni ya kishetani yanayotumika kinyume nasi, kinyume na kanisa hili, kinyume na ushirika huu, kinyume na nyumba hii, tunayafunga ya uchawi, tunayafunga ya uganga, tunayafunga ya ushirikina, ya utambuzi, ya uabudu shetani, tunayafunga usiku wa leo, hata milele, kila ukuhani wa kishetani, kila pahali unaonena kinyume nasi, kinyume na kanisa hili, tunaufunga katika jina la Yesu, kila kaza uchawi, kila kaza uganga, kila kaza ushirikina, ushetani wowote kinyume nasi, tunaufunga katika jina la Yesu, tunauzuia kufanya kazi kinyume nasi, kinyume na kanisa hili, kinyume na ushirika huu, hata kinyume na area ye, hata kinyume na area ye, kinyume na maisha yetu, katika jina la Yesu. Sema imeandikwa, kila tutafungua hapa duniani hata juu mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Na leo kwa kusanyiko hili, kwa kuwa tumekusanyika katika jina la Yesu, Yesu yu pamoja nasi leo, katika jina la Yesu, tunafungulia baraka zetu, tunafungulia baraka zetu katika jina la Yesu, tunafungulia kila nafsi hapa mahali hapa iliyofungwa, hata zile ambazo zimefungwa kule nje, ambazo ni samali hapa, tunasifungulia usiku wa leo, tunasema sifunguliwe. Sema katika jina la Yesu, tunafungulia ufanisi wetu. Sema tunafungulia ufanisi wetu, unafungulia kuendelea kwetu, tunafungulia kunawiri kwetu katika jina la Yesu, tunafungulia na afya zetu, tunafungulia fedha zetu, fedha za huduma hii
huduma hii. Biashara zetu tunafungulia. Karama na vipawa tunafungulia. Hata hatima zetu tunafungulia. Washirika wa mahali hapa waliofukuzwa, waliozuiliwa, sasa katika jina la Yesu tunawafungulia. Na wakuje na wakae. Sema malango yetu tunayafungua, milango yetu tunaifungua, mapito yetu tunayafungua, na anga yetu tunaifungua katika jina la Yesu. Sema kila uchawi na uganga, na ushetani wote tunaufunga. Kila magic tunaifunga, tunaharibu hizo kazi, ziharibike kabisa. Sema katika jina la Yesu, kila ndoto iliyokuja kutuangamiza, kutuibia, tunaiharibu, tunairibas. Chochote kilichofanywa kioko katika ndoto tunakiharibu katika jina la Yesu. Natangaza baraka, natangaza uhai, natangaza ushindi, natangaza ufanisi kwangu, nyumbani kwangu, kanisani hapa, wokovu area hii, ufalme wa giza uporomoke, uanguke, utawala wa giza, utawala wa uganga na uchawi, utawala wake wa pamoja, farasi na mpanda farasi waporomoke, waanguke katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, shangilia Bwana Yesu katika jina la Yesu. In Jesus name. Tutoeni sadaka zetu na fungu 10. Poleni.